Naitwa Asha Manyama, natokea idara ya miundombinu, maendeleo ya mjini na vijijini. Niko kwenye kitengo cha vibali vya ujenzi. Katika maonyesho haya Sabasaba, idara ya miundombinu na maendeleo ya vijijini ya mjini, tunashughulika sana ni kutoa elimu kwa wananchi, ambao kwa maneno mengine tunaweza tukasema kwa wateja wale ambao wanahitaji kujenga. Tunatoa elimu hiyo kwa maana kwamba mwananchi anapohitaji kujenga anatakiwa kwanza awe na eneo, kwa maana kwamba awe na kiwanja ambacho anahitaji kujenga, lakini pia awe na mmiliki halali wa lile eneo. Baada ya hapo, sisi tutahitaji awe na michoro ambayo inaonyesha anataka kujenga nini kwenye eneo hilo. Atakaguliwa kulingana na ile michoro ilivyo. Ikiwa inakidhi kwa jengo analotaka kujenga, basi atapigiwa hesabu na injinia anayehusika ama mtaalamu anayehusika kwa swala la kupiga mahesabu kwa ajili ya kujenga. Lakini pia akishakamilisha atapewa control number kwa wahasibu, atalipia. Kwa hiyo kwa hapa Sabasaba tunachofanya ni kuwapa elimu wananchi ili wajenge kwa kuwa na vibali, wasijenge bila kuwa na vibali vya ujenzi, kwa sababu ukiwa na kibali cha ujenzi ukajenga kwa kufuata utaratibu, kuna faida ambazo utapata. Cha kwanza kabisa, unaweza ukapata hati ya kumiliki ardhi kwa sababu utakuwa na kibali cha ujenzi, inaonyesha kabisa wewe eneo unalo. Tunasema hayo kwa sababu gani? Usipokuwa na kibali cha ujenzi pia kuna hasara ambazo unaweza ukapata. Unaweza ukabomolewa jengo lako kwa sababu linakuwa halijakidhi vigezo, umejenga tofauti. Yawezekana umejenga nyumba haina kiwango, umejenga tofali labda hazikukamilika kwa vile viwango vinavyotakiwa kujengea, umejenga jengo ambalo halijakaa vizuri, ramani yake haijakaa sawa. Kwa hiyo unaweza ikabomolewa, lakini pia unaweza ukabomolewa na usilipwe fidia kwa sababu huna kibali cha ujenzi. Kibali cha ujenzi wakati mwingine kinakuwa kama kinga yako wewe, kinakuwa dhamana, kinakulinda, kwa sababu hata itakapotokea labda barabara inataka kupitishwa, tayari una kibali cha ujenzi, unaonekana ulifuata taratibu, kwa hiyo utalipwa fidia. Kwa hiyo tuko hapa kuwaelimisha wananchi umuhimu wa kuwa na kibali cha ujenzi na faida za kuwa na kibali cha ujenzi, lakini na hasara kama nilivyoziongelea kwa uchache. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kwenye maonyesho ya Sabasaba ili wapate elimu kuhusiana na vibali vya ujenzi na idara ya miundombinu kwa ujumla.